Sasa Mike, kwani kuna nani nakupigia simu chukui? Nime call twice. Next week ni Valentine, unapangaje? Na usiniambie tunakaa kwa nyumba tupike. Nataka dinner na nataka dress. Nataka makeup kit na nataka dress. Nataka tuko watch movie. Sija kwambu nipeleke Mombasa, kwani dinner ni how much? Kauna, si uchukue basi ya Bella Safaris. Bella Safaris wanapeana dina. Na ni Valentine ya. Si tufanya Valentine alafu tulale. Mie kie nyumba inanisikia. Si feel. Chukua tu dina ya Bella Safaris for two. Na kupenda. Sawa babe. Bye. Nyafu.